Nimetoka kusikia Kit Kaliel. And what I'm about to say niko sure mafans wengine wa Octopus mtasikia vibaya. Lakini wale watu wanajua mziki vizuri na wanaweza read between the lines, mta appreciate na utatoka kama umelang kitu kwa hii review yangu ya Kit Kaliel. Number one, ukiangalia art cover ya Kit Kaliel, hiyo lazima tupatie Octopus. Props Octopus, Kit Kaliel art cover ni kali sana. Unajua? Mimi nimeiangalia inakaa kama wale ma wanaitwaje wale ma Red Indians, lakini huyu ni Red Indian Mwafrika. I think awa even the wale wase wa kitambo wale mama mau fighter wa huko Kisumu walikuwa navaa like hiyo art cover manzi, it's very creative. Hiyo naye tutampatia props on it because nilikuwa nafikiria ni Red Indian. Nikazungumza vizuri niko na hii mapua ni ya Mjaluo. So we must give Mr. Octopus props kwa jina ya album na kwa art cover. Pia Kit Kaliel, very nice name. Hapo naye Octopus nakupatia props. Na nakupatia makofi. You out done yourself hapo. Sawa sawa. So tukiendelea. Nimekuja gundua kitu moja. Mr. Octopus is a stingy person. Very very stingy, na nitawaambia kwa nini. Because mimi kusema Mr. Octopus is a stingy person inahusika na album yake. So nilikuwa nasikia Mr. Octopus akiongea akisema hii ni ile album imefanya na anataka hii album ivuke boda iende majuu, like watu wajue muziki ya Kenya, muziki wajue hii kabila, yani kijaka. People, Mr. Octopus wants people wa realize kuna kabila fulani ya wajaka na hii lugha ya Wajaluo na Kiswahili. Yani Mr. Octopus vile alika hivi akaanza kuandika album, hiyo ndio ilikuwa anga view yake. Na pale naweza patia props, narudia, Mr. Octopus ni kwa jina ya album na art cover ya album. So hii album nikiambiwa ni rate, ndaipatia 4 moja safi, 4 out of 10. Hii album ya Mr. Octopus ni 4. So tuanze na kwanza album limeproduciwa. Ukiproduce album na wewe ni msanii kama umefika wewe ni Mr. Octopus na unataka album ivuke boda, number 1, work na maproducer wengi. Tracks zote za hii album ziko na 808. Hii album umeita, unajua, I think Mr. Octopus alikuwa anataka ku blend in genre mbili. Ohangla is a genre ya mziki ya Wajaluo. Hiyo we own Mr. Octopus, useme hiyo genre ni yako. Kuna unakuanga mpeti sana. Ohangla ni genre ya mziki za Wajaluo. Hata ukienda usearch YouTube uandike Ohangla utaziona. But hakuna track hata moja kwa hii album iko na bass zile za ngoma za Kijaluo. Like from track 1 to track 12, I think kuna 12 tracks nimezisikia, zote ni hitu hitu. Na hapa ndo maana nasema Mr. Octopus ni mstinji. Mr. Octopus kwa hii album kitu nimerealize pia amework na producer moja. Lakini huyo producer labda ni mnoma kutengeneza drill, because hiyo fusion ulikuwa unajaribu kufanya haijaingia vizuri. Hauwezi fanya track 12 na zote ziko na 808. Hakuna baseline ile ya kijaka. Hakuna baseline ile ya Afrika. Kuna track zingine zina sound poa na hiyo 808. Unajua hizo kidrill yani hivyo vile alikuwa anajaribu kufanya. Kuna zingine kwa hiyo track kama hiyo ya kwanza Kit Kaliel ina sound poa na hiyo, lakini sasa zote zimeka 808. Alafu kama umeamua kufanya kitu ya 808, tafuta producer ule amesha produce hizo matrack hizo type. Unajua kuna wale maproducer hapa Kenya tunajua ume produce hizo track type ya hizo track na zimesonga, zimehit. Lakini wewe umeenda umechukua upcoming producer which akona rhythm poa zingine, unge work na yeye na producer mwingine ule amekawia kwa game, amesha produce hizo type of tracks. But hata hiyo si point yangu. Hii track, hii album unataka atifike majuu, yet track zote zinafanana bro. Umechukua 808 hizo madrill type na hizo ni track za nini? Za England. So ungetengeneza hata track moja ina sound ki Afrika, bezi ile Afrika. Yaani na ama beza, unacho beza ongla, angla vile zikuwa. Hakuna.
hakuna bezi ya uhangla kwa hizi track zako zote. Yani mimi nakwambia by the time nilikuwa nafika ngoma ya 4 kichwa ilikuwa ishachoka. Ni vile tu I had to listen to the whole album 808 ndo umejaza hapo. Na hiyo inaonesha live Mr. Octopus ni ngati. Because huyu ni upcoming tu producer alimtoa mahali akaona yeye sawa huo producer though producer naye sitakudanganya hata kama ni upcoming ako na ideas poa poa like ame manage kuku mix na mastering yake iko poa siwezi complain na mixing yake iko haiko perfect but iko poa cha kuangusha hapo lakini yes hii producer ame produce hizo ma hit type of songs hii kama ni album ulikuwa unasema vile ulikuwa unasema ni ya kutuvukisha border unge work na professionals but unasikia Mr. Octopus cannot work with professionals because lazima ataingia kwa mfuko. That is why even Mr. Octopus ako na low budget videos anaenda majuu kwa streets toa camera shoot video. Mr. Octopus hezi work na watu wanajua kitu anafanya because anajua atazama mbosho. Kuna track hapa fulani I think inaitwa Mayenga. I really loved that track so much. But Mr. Octopus, hii ni track unge feature watu kama akina Okello Max, bro. Watu wameimba hizi type of songs. Si unachukua tu msanii. Sawa, umeweka maga, sijui alitoa maga, but achaikili vile ingefaikiliwe. If this is the type of album unataka ifuke boda, mazee unafaa kukaa chini, unajua uipigie hesabu. Ufanye vitu the right way ndio hiyo album iweze kuvuka boda. Lakini tu uwezi sasa tiju wewe ni Octopus ufanye tu album kifedule, u expect ifuke boda. Kuna watu unge future, unge future kwa hii album. Watu wangemaliza hizi track because wamekuwa kifanya hizi track for the longest na ngoma zao zimehit, ngoma zao zimefika ground, ngoma zao zimefika town, ngoma zao zimevuka boda. Ile jeshi ya watenda uli ya kina Okello Max unge work na such kind of artist. Lakini juu unajua hao wanajua mambo ya split sheet. Unajua hao watakwambia sawa tutawork Octopus si tunakutambua but tulazima tuandikiane you don't want to share. Because personally ukisikia hii album kama ni fan wa Octo mimi na wewe ni fan wa Octo utafurahia tu normal songs hakuna kitu wow factor kwa hii album. Umetupiga na 808 hapo kuanzia ngoma ya kwanza hadi mwisho. Beza kuna pale imechange. Alafu unajua Mr. Octopus anakuanga na kambuzi kengine inalia hapo kwa hiyo album. Me mbuzi hata ijalia me imepigwa na bezla. Me bezla imeanguka imepiga mbuzi. Yaani me from the first track to the last track imagine hakuna track ile 808 haijawekwa hata kama si 808 wameka zile vitu. Yaani hakuna track hata moja iko na baseline ya ngoma za Ohangla. Track zote ni kama zinafanana. So, to cut the long story short, point yangu ni, number one, Mr. Octopus, ume waste hizi masample. Hizi sample umezi waste, bro. Hizi sample zilikuanga kali za ngoma za kitambo, but you've just wasted them all. Umezi waste kama nonsense, bro. Ungeachana tu na hizi sample ama utafute produce album. Hakuna venye album unaweza tumia producer moja na unataka hiyo album ivuke boda. Hakuna venye album unaweza tumia producer moja na unasema hiyo ndo na album inaenda kutambulisha. Lazima uwork na wase wengi, bro. Lakini mimi nakujua wewe ni ngati. Ungejua kuwork na maproducer wale wanajua wangekuletea mambo huko. So unaona vile Nyashinski alifanya kacho. Alitoa ngoma zote ndo wasishare na Sedo. And I think hiyo ni shida moja ile sisi tunapigana nayo hapo hapa Kenya wasanii kuwa wachoe which Tanzania hakunaga issue kama hizo. Juu mimi naona number 1 umewaste hizo samples. Number 2 hakuna wow factor kwa album yako. So mimi naipatia 4 yako safi. 4 yako enda tu nayo home. Because hakuna pali album, same sounds, zile zako tu zile, hakuna kitu mpya. Alafu kama ni Ohangla na drill ama hiyo beat ama hizo vitu ulikuwa unajaribu kumix, ungekata ngoma moja, ungechange hata baseline. Ikuwe baseline ya Kijaka, baseline ya Afrika, baseline ya Zouk, lakini wewe una kama ile ngoma ina kidogo iko na huku. Alafu nimesema kitu moja, mixing ya ukijana na mastering iko sawa lakini si noma. Kuna ngoma zingine mixing and mastering amegonga nje. For a fact kuna ngoma zingine mixing and mastering yake juu ukisikia sample ikicheza alafu patia Octopus muziki inaenda chini tena inarudi juu. So
wewe jua ku uko na ideas poa Mr. Octopus, uko na ideas poa, uko na talent, but shida yako ni ungati. You don't want to spend on your craft. Learn how to spend on your craft, that's your problem, because ungeamua ufanyie album na heshima na akili na vile inafaa, ungetumia the right people kucollaborate nao kwa hii album, na hii album ingekuwa big. Because Kitch Kaliel is the only good track, na mimi nimeisikia because hiyo ndio ito ya kwanza unasikia. After hapo brr, hakuna kitu kingine, like tu ni kelele tu unapiga huko from the ukianza kufika track ya nne, because zote tu ziko na hiyo du. Ikifika pati yako 808 ya huko chini ama nyingine inagonga huko juu. So album yako Mr. Octopus nakupatia 4, hiyo enda tu nayo home uridhike nayo.